rafiki, ningependa nikusalimu mahali popote ambapo unasikia sauti hii. Niko hapa ili nikuletee matangazo kwa habari au kuhusu channel yetu ya YouTube. Najua umekuwa ukitufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube na umekuwa ukibarikiwa sana. Kwa hiyo tumefanya marekebisho kidogo kwenye channel yetu. Hapo awali ilikuwa inaitwa Sabat Godwin Mkosero. Wakati ulikuwa na search kwenye YouTube Sabat Godwin Mkosero, ungeweza kuipata. Lakini tumeweza kufanya hilo jina marekebisho, na kwa sasa tunatumia neno God's Glory Believers Community Church. Kwa hiyo badala ya kutumia neno Sabat Godwin Mkosero wakati unatafuta mafundisho yetu, unaweza ukatumia neno God's Glory Believers Community Church, ndio jina la kanisa letu. Kwa hiyo nafurahia kwamba umekuwa ukitufuatilia, na niombe yetu ya kwamba mwambie na rafiki mwingine ya kwamba akaweze kutufuatilia kama vile ambavyo wewe unatufuatilia, na tunaamini ya kwamba pia naye atabarikiwa kama vile ambavyo wewe unabarikiwa. Na pia kama ungeweza kujiunga pamoja nasi, ungeweza kusanyika na sisi mahali ambapo sisi tunakusanyika, unaweza ukatupata maeneo ya Kawangware. Kwa hiyo tunapatikana maeneo ya Kawangware, mahali ambapo panaitwa Madiaba. Kwa hiyo ukifika Madiaba alafu ukaulizia mahali ambapo panaitwa mti mkubwa au mti mmoja, tunapatikana maeneo yale. Kwa hiyo sio mbali kutokea kwenye huo mti mkubwa au mti mmoja au mgumo. Kwa hiyo ukiulizia hayo majina yanajulikana, ni majina ambayo yanafahamika. Kwa hiyo ukifika mahali pale, na hakika ya kwamba hautapotea, maana ukifika mahali pale tunapatikana kwenye hayo maeneo. Na ikiwa ungeweza kuwasiliana nasi, pia unaweza ukatutafuta. Naamini ya kwamba utapoangalia channel yetu ya YouTube, kuna namba ya simu zimewekwa pale, na pia baada ya video hii kwenye comment section utakuta namba ya kanisa ikiwa imewekwa mahali pale. Kwa hiyo ndugu, tunafurahia kwamba unatufuatilia na unazidi kujengwa na kuimarishwa na mafundisho ya hapa. Mungu wa neema akazidi kukuhifadhi na kukuweka. Amen.